Jambo mpenzi mtazamaji, natumai mbuheri wa afya. Karibu katika kipindi chetu cha leo, Kiswahili kidato cha kwanza, kipindi cha 19. Mada kuu ni kusikiliza na kuzungumza. Somo letu ni isimu jamii, nami ni mwalimu wenyu Sera wa Maitha. Karibuni. Lengo ama shabaha kwamba kufikia mwisho wa kipindi mwanafunzi aweze kufanya nini? Kufikia mwisho wa kipindi mwanafunzi aweze: moja, kueleza lugha ya sokoni; pili, mwalimu mwanafunzi aweze kutaja sifa za sajili ya sokoni. Mwanzo tuko na mazungumzo, mfano mazungumzo katika sokoni ama mle sokoni. Na oyo na mteja. Oyo ndiye mzaji. Karibu customer. Nguo za kisasa kutoka Dubai. Kuona ni bure. Karibia sister. Kuguza ni bure. Naye mteja: blouse ni hii ni hela ngapi? Oyo, bei ya kawaida ni shilingi 100. Lakini kwa kuwa wewe ni customer, nitakuuzia finje tu. Bei ya jioni sister. Mteja: lo, finje ni gari mno. Zungumza vizuri customer. Oyo, akisha sauti yake: haya, nipe ya 40. Huo ni mfano wa mazungumzo katika sokoni ama mle sokoni. Tuangalie sifa za lugha ya sokoni. Sifa za lugha ya sokoni. Kwanza, moja, kutumia msamiati wa kibiashara. Kutumia msamiati wa kibiashara. Kwa mfano, fedha, faida, bei, hasara na kadhalika. Kutumia msamiati wa kibiashara. Sifa nyingine ya lugha ya sokoni ni lugha yenye malumbano, hasa watu wanapojadiliana kuhusu bei. Ni lugha yenye malumbano, hasa watu wanapojadiliana kuhusu bei. Sifa ya tatu za lugha ya sokoni: kuchanganya ndimi kwa kuingiza maneno ya lugha ya kigeni. Kuchanganya ndimi kwa kuingiza maneno ya lugha za kigeni. Sifa nyingine ya sajili ya sokoni ama lugha ya sokoni ni kuwa lugha iliyo na chuku, porojo nyingi. Lugha iliyo na chuku na porojo nyingi. Yani muuzaji lazima akuwe na chuku kuitangaza ile bidhaa yake, na huwa na kelele nyingi, porojo nyingi kuwaita ama kuwaita wateja ili wakuje wanunue ile bidhaa. Sifa nyingine ya sajili ya sokoni ni lugha huwa ya kushawishi wanunuzi. Lugha huwa ya kushawishi wanunuzi. Muuzaji atamshawishi kwa njia ile yoyote mteja wake ili anunue bidhaa ile. Atamshawishi ampunguzie bei na muahidi kuwa bidhaa ile ni mzuri. Kwa hivyo lugha huwa ya kushawishi wanunuzi. Vile vile ni yenye heshima na unyenyekevu kwa wanunuzi. Ni lugha yenye unyenyekevu kwa wanunuzi. Muuzaji lazima anyenyekee, kwa sababu pesa si yake, lazima anyenyekee ili mteja wake anunue ile bidhaa. Kwa hivyo kutokana na sajili ya sokoni ama mazungumzo sokoni, kuna zoezi. Eleza sifa tano za lugha ya sokoni. Eleza sifa tano za lugha ya sokoni. Kwa marejeleo zaidi kuhusu isimu jamii, lugha ya sokoni ama sajili ya sokoni, unaweza kurejelea kitabu cha Kiswahili Kitukuzwe kidato cha kwanza toleo la 5. Vile vile katika kitabu cha Chemichemi za Kiswahili kidato cha kwanza. Kwa maoni yako ama unaweza kuwa na swali ama mapendekezo, unaweza tuandikia ujumbe mfupi kwenye nambari ya SMS iliyo hapo. Vile vile zapata kwenye mtandao Elimu TV. Shukran kwa kujiunga nasi. What?